Labda waeke Bahati ndo kidogo hajui kuimba. Bahati anang'ang'ana sana. Sasa uwezekano wa yeye kuiba kitu cha mtu ni rahisi sana kwa sababu ni mfamaji, aache kutapatapa. Sasa kwa Bahati kuiga wa Tanzania. What's up, people? It's your girl Benny and welcome back to the Benny Experience. Kama kawaida ukiwa uku uwezi boeka. So guess, leo tuko na mwanamuziki. Tunamjua Kelechi Africana. Alishaona nyimbo zake za mapenzi, za nini. Mwana karibu. Nimekaribia sana. Ngoja niweke mguu chini wasije wakasema ninadharau. Tushakumisi huko ready. Ndio mimi sasa hivi nimepatikana mwana mpotevu. Umekuwa ukifanya nini huku ndani ama kapata mpenzi umejificha ni? Nimekuwa nikitayarisha albamu yangu ya I Am The President ambayo hivi karibuni nitakuwa nadondosha video 3 ndani ya hiyo albamu. Albamu yenyewe itakuwa na nyimbo kama 25 hivi. So nilikuwa naitayarisha. Mambo vipi kwenye album? Umeficha nani? Sijaficha watu wengi kwa sababu bado najitafuta naweza sema. Najitafutaje? Tunajua ukigonga mwamba unagonga kabisa. Kujitafuta yani bado nasikia kuna vitu mimi mwenyewe personally sijavifanya. So ndio maana najaribu kuvifanya katika hii sanaa yangu. Alafu kingine pia nimekuwa nikifanya mazoezi ya sauti yangu zaidi. Ipi na nyimbo ngapi? Ipi hiyo? Ipi? Album nimesema takriban 25 na bonus kama 2 au 3. Kelechi mpaka mwisho. Inawezekana, siogopi. Fanya kwa muda mgani? Peke yako tu ukiwa pale una seti mambo? Kuna nyimbo imetokea hata moja ndani ya album tunayoijua? Kuna hata nyimbo moja ambayo imetokea ambayo ipo kwenye albamu. Yani zote ni unreleased. Kikubwa zaidi nimefanya na maproducer. Hiyo albamu yangu iko na zaidi ya maproducer 6. Kuna Mumo, kuna Techniques, kuna Bayal, kuna Tokal, kuna maproducer, kuna Jigedaiza. So ni wengi na sasa hivi pia nadhani nitakuwa na Robbie Vibes. Kumekuwa na vita hujazingililia pale, umenyamanza. Hatukuona Kelechi amesema kitu. Tanzania wamepigana, Wakenya wakapigana. Kelechi pale amenyamanza, ulikuwa wapi mzee? Hivyo vitu najua mimi sikuvielewa, yani vita vya nini yani kabisa. So kitu kimoja na mimi nimelelewa au nimefunzwa kutoingililia vitu ambavyo havinihusu. Sasa ukaona hapa hizi za kwangu. Lakini muziki uko aje Kenya? Wanasema Kelechi, Otile Brown, Bahati, mnaiga muundo wa Tanzania. Kweli wangu? Labda waeke Bahati ndo kidogo hajui kuimba. Bahati anang'ang'ana sana. Sasa uwezekano wa yeye kuiba kitu cha mtu ni rahisi sana kwa sababu ni mfamaji, aache kutapatapa. Sasa kwa Bahati kuiga wa Tanzania ama sijui wa kabila gani, yeye ni sawa. Ila mimi siwezi iga. Wala Otile niko sure haezi iga kwa sababu sauti anayo. Tumeona pale kwenye television ukafanya vitu pale kuliendaje? Mavitu zipi hizo tena? Kuona pale Facebook huku wapi, sitaki kusema nimekuona wapi, lakini nishakuona. Kukaendaje? Hapana, we kama kuna jambo umeliona tunaliangazia tu. Mimi naishi kama ninavyopenda na kama ninavyojisikia. Na siogopi mtu, namuogopa Allah peke yake. So nasema ninachojisikia. Sasa kama kuna kitu ulikiona nakisema ujue
nilikuwa nimejisikia kukiongea. Ila kwa sasa hivi nimetulia kidogo kwa sababu nimekaa nikaona yani pale Mombasa sioni mtu wa kupigana naye. Yani wote yani wajua mimi afadhali nipigane na mabosi kina Bahati. Nipigane na bosi kama Calligraph hivi. Kina Otile, lakini kupigana na mtu ambaye hajawahi panda hata ndege yani ni kama kujidhalilisha yani. Sasa I cannot fight with them anymore. Kelechi Africana mwenye nimeanza kutwenga. Nakuona nashindwa nimebadilishiwa mwanamuziki. Kelechi Africana, ungependa kuficha nani ukishamaliza album? Ungefanya kufanya na nani collab nchini Kenya? Kwanza nitafanya na Masauti, maana najisikia nimfunike sana. Watu wanamdanganya yeye ni mkali kuliko. Alafu nimtafute Otile. Akikataa nitawaambia mpaka nyinyi mashabiki ameniogopa. Alafu nitafute Calligraph nishawe mtafuta akaniomba 100,000. Manake alitafutwa na demu wangu na kidogo alikuwa na hela. Sasa akataka 100,000 lakini hatukumpa, tukaona bado tuachane naye. So nitamtafuta tena. Alafu nimtafute Bahati mwanangu, wewe anatumia links zake na angalia video zake. Nitafute Poze pia ni best yangu. Tunapatananga naye huko mbele kwenye stories za mademu. Mshapigania msichana pa. Mimi na yeye hatujaipigania mwanamke hii. Nyama ni mwingi Kelechi, niambie tu. Mimi ni wakuuliza maswali. Wahuni hawezi pigania mademu. Mkiwekwa na Poze hapa, wewe hapa. Nani mwanamke kamchagua? Kuna uwezekano anaweza ikawa ashapita na mademu wangu na mimi nishapita na mademu wake. Uongo. Lakini eti tupigane kwa sababu ya mambo hatuweza hapa. Naona ni neighbor yako pale nyumbani. Naishi pamoja. Mazee ndo nakwambia ni mwanangu wa karibu, so hatuwezi pigania wanawake mimi na Poze. Labda tupigane kwa sababu ya hela. Kati ya wewe na Poze nani mkali kingoma? Niulize wewe, nataka wewe mwenyewe uniambie. Kati ya mimi na Poze nani mkali kimziki? Yani hilo swali lako sio gumu na sio rahisi. Mimi naweza sema sasa hivi Poze kwa sehemu ambayo yeye pia anajaribu kusimama vizuri. Unaona, kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo yeye mwenyewe hajakuwa serious nayo. Na hata mimi kwa sasa hivi naweza sema muziki wangu kidogo uko chini. Siwezi jipiga kifua nikasema sijui niko mahali gani, hapana. Ila kiuandishi na kisauti na kimelody mimi ni mkali kuliko Poze. Kwa hivyo kuna mali unampa sifa, kuna mali unajipa sifa. Yeah, Poze is also good mazee. Ni msanii mwingine ambaye kuna vitu kadhaa tu anafaa kuvi-unlock personally. Akisha vi-unlock yani I'm sure yani hakuna mtu atamuona tena. It's so good. Watu wengi wamesema nyimbo yake mpya sijui kama umeitazama. Sijui kama huwa mnatazama nyimbo za waimbaji wenzenu. Nasema amekopi pale Akon, sijui ni Akon ama ni nani, Miss Independent. Kweli ama kuona hiyo ni originality? Sijui hayo maswala ya sijui ameiba eti. Amekopi mahali. Bataka kegeuze kwa Kiswahili. Poze. Lakini kukopi ni kufanyaje? Sahi, muziki kwaje? Mbona watu unashinda unaona Diamond ameupload ngoma imetolewa. Ilikuwa ya fulani. Kunaendaje kwenye? Kuna watoto tu wanataka fimbo. Yaani mimi nikapata mjinga siku moja anatoa ngoma yangu wallahi. Yaani atanijua kwa nini nilipewa lile jina la Bwi. Hilo jina. Mimi namweka ndani roho safi tu, alafu analipia damage yani huyo niko sure anaacha muziki. Yani mimi nitoe hela zangu nikajisumbue ni shoot video afu wewe uje tu uandike YouTube upuzi wako mnitolee ngoma yangu. Akia Mungu na kuweka ndani. Rosa. Naona Bahati pia katolewa ngoma nyingine hata haijarudishwa bado. Bahati inaweza akawa alikopi kweli maana hajui lakini mimi siwezi kopi. Na nikikopi huwa nasema bwana
inspiration ya hii ngoma yangu imetoka kwa ngoma fulani. But ngoma kukopi kweli kutoka muundo wa kitambo wa sahi kuchange rhythms. Si hiyo ndio muundo wa ngoma? Ndo inaitwaje? Inspiration. Ujue hakuna kitu ambacho hakijafanywa mpaka sasa hivi kwenye dunia. Watu washafanya kila kitu. Kweli. Nyimbo zote zishaimbwa. Nampenda, Kachumbari, vyote ni vitu viko. So wewe huwezi kuja kesho ukaniambia umeniibia. Nimekuibia nini? Tulikuwa wote studio. Nifanye ngoma. Sauti yangu ni yako. Am I you? What? Karibu niseme nini? Lakini siku hizi wajua English kweli wewe? Man. Kama una watch Netflix. Mimi ndo mdigo ninayejua Kizungu. Lakini sasa hivi naongea kinyumbani. Nataka Waswahili wanielewe. Una launch album wapi? Albamu yangu. Nilikuwa nafikiria ni launch sebuleni kwangu lakini watu watatoshea. Na nyumba kubwa. Mwenye hela tunamjua, tunamtambua. Sina hela. Sije ukafanya Mungu akakosa kunibariki. Na hela kidogo nashukuru. Ila na mpango wa kuiachia klabu fulani. Iko kwenye mabano. Siku ya kuachia albamu nitawaambia. Ila kwa sasa hivi kuna track status zitakuwa zinatoka. Moja inaitwa Samara. Tunaweza sample. Mkiona sipatikani, mkiona siko online, yeah. Mkiona na posti emoji nyingi za mapenzi, mjue mwenzenu nimepatikana. Umepatikana? Na nani? Umeimba mwenyewe? Nyimbo tu. Mimi sijakuimbia. Nyimbo tu. Hakuna mtu? Nyimbo tu. Unayemtazamia? Kwenye kutazama tunatazama. Unayemwangalia? Naona. Usije ukanichane huko kwenye internet. Namtazamia. Unamuona? Yeah. Yuko. Kama vile. Lakini unapenda sana kuandikia wadada. Wewe ni kama unapenda wadada sana, Kelechi. Mademu, sio wadada na mademu na wamama. Sitaki kuuliza. Ama unasema wewe naweza kuuliza swali lolote kwenye interview na utajibu. Wewe ni mama. Ama nataka kuniuliza swali gani? Sikuulizi. I'm humbled. You are humbled. Yeah. Haya, future ya muziki wa Kenya. Kenya tuna kawaida tuko na maybe Vitina. Mbona sijaona umechukua Calligraph, umechukua Kelechi, umechukua Otile, umechukua Bahati, umechukua Poze, mkaungana sasa hii tunalia Byron. Producer, tengeneza hata ngoma. Future ya muziki wa Kenya kila nikiangalia na vile babu yangu alivyonihusia kabla hajakata roho. Future ya muziki wa Kenya nimeibeba mimi. Ndio maana unaona wasanii wote wakubwa wananiogopaga, wote hawataka kunipa collab. Si eti wanafikiria kwamba eti mimi sijui kuimba. No, they know. And they know who the fuck I am. I'm coming for you. The whole of Kenya. Yeah. If they don't want to see me. Siongei kuhusu mashabiki. Mashabiki wanajaribu kadri ya uwezo wao, ila wasanii. Ndio maana mimi wanasema wasanii wa Kenya wana roho mbaya sana. Sana. Nini kama kuna mwenye roho nzuri anitafute. Mfanye collab. Nitumie hela tufanye collab. Nasikia Cartoon 47 nyuma yako pale. Cartoon ni nani? Mwijui mwanamuziki chipkizi. Ujaisikia jina kama hili? Sijui. Kuna sema mimi huangalia cartoon sana Netflix. Mwana. Msanii anayejiita Cartoon. Akia nani? Ako na pombe, ngoma ina trend kila mahali. Ni yeye anauza pombe?
Kweli hujaona, hujasikia? Simjui. Umtambui. Kwenye game unajitambua peke yako. Nilistie your 5 top musicians in Kenya. 5 top musicians in Kenya. Number 1, Kelechi. Number 2, Kelechi. Number 3, Kelechi. Wacha hizo. Kidogo tu hapo umesema pose ya 4 sasa hapo kwa number 4. Nimweke Calligraph. Calligraph atantatiza na kile kizungu chake kingi. Acha nimweke yule msanii anaimbaga wanaume mheshimu ndoa, anaitwa nani? Simple Boy. Simple Boy, naona nyota yake kaanza kusambaratika. Ule sasa nampa namba 4. Hajasambaratika, subirini tu atawapa. Utamfanya kolabo? Yule kolabo nampa ni mkali sana. Mapenzi namsumbua pale, yako na wasichana analeta kiacha. Yule ni star, wacha mapenzi msumbue. Kama Diamond mapenzi anamsumbua itakuja kuwa Simple Boy. So utampa kolabo? Kolabo nampa, ni mkali. Okay, umemsifia Simple Boy, tuangoje. Kali sana. Sijaona msanii mkali kama Simple Boy. Huyo katuni mnayesema yuimba nini mwanzo? Tarabu. Haizi kwa watarabu. Wa Nairobi. Wewe niambie. Genge Toni huyo. Katuni. Itabidi mnichezee nyimbo zake. Ndio kidogo uone kana kuna kama mind mkali. Nampa collab. Kama si mkali. Lakini kama umujui. Na mimi nimekuambia ameshatoa ngoma in hit inaitwa Pombe. Tamsikiza nimwangalie. Anaweza ikawa ana kitu ndani yake. Vile umemtaja sana. Nashuku anaweza kuwa bwana wako. Kelechi. Anyway, nitacheki nyimbo zake. Alafu nitamtafuta, nadhani vile umemtaja anaweza kuwa kijana mwingine mnoma sana, sio eti? Ngoma yako moja unaangusha lini? Umesema 3 zitakuja mapema ya album. Mganga wangu ameniambia nikae siku 3 tu, after siku 3 niachie ngoma. So tunangoja baada ya siku 3. Kuanzia kesho, lakini sio kuanzia leo. Kuanzia kesho siku 3. So probably Thursday, Friday. Every day is tomorrow. Kelechi is the most tough musician we have in Kenya. Hata kuinterview unaona venye ananisumbua huku, lakini he has good talent. Nilikuwa nataka kuwa mtangazaji. What happened? I don't know. Music is like a ghost, Ushasikia majinamizi? Majini. Nimesisikia na Magic's Anger. Eti yako na majini? Alisema ameona bangi zile ule na majini gani? Akatembelewa na wadu vitu usiku. Ziwezi. Watu kama wawezani na mashada waachane nayo. Si Illuminati ile. Illuminati yupi? Mwenyewe akasema Illuminati mbona hiti? Akapata pesa mingi, Illuminati imemnyang'anya. Ndo hao nakwambia wafamaji. Hawaachi kutapatapa. So wanatafuta reason ya vile watu ametafuta sympathy imekosekana, ametafuta kwa Illuminati kumekosekana. Mwisho atakuja kuwa pasta, naona. Magic Anger. Mbona uchezi kiki lakini wewe? Sipendi kiki. Kwa nini? Mimi producer, napiga mabiti na biti langu lazima liwe na percussion. Sasa kiki peke yake nafanya nalo nini? Waimba tu mziki kupeleke town. Hakuna story hapa nyuma pale. Story ninazo ila hamwezi sijua kwa sababu sipendi umbea. Na story nyingi sana. Tatuambia? Hapana. Haya, wa produce pia. Unafanya na wanamuziki. Umefanyia nani muziki so far? Nimefanyia Kelechi.
nimefanyia Lechi na mimi mwenyewe. Hautaki kutupa za ndani? Sipendi kuproduce ya watu wanachokesha. Hawajui kuimba? Si eti hawajui kuimba. Kitu kikubwa zaidi mimi wanasikia kama wananipa pressure. Wasanii wana pressure. Kama vile mimi naweza mpigia producer nikamwambia nataka ngoma yangu. Labda mwenyewe ana stress za mkewe huko. Mimi nampa pressure ile ngoma pia, yani hata nitumia. Itakaa siku 3 sijatumiwa ile ngoma. So hiyo pressure mimi pia ninayo na huwa naifanya saa nyingine ambapo inani cost somehow. So huwa sipendi kufanyia watu muziki kwa sababu sitaki hiyo pressure. Mimi nina biashara zangu zingine huko. Mrembo wako tukimalizia anafaa kuwe aje? Kama kama umenifunga nisiulize. Ama hujui kama wewe ni mrembo? Asante. Okay. Baada hapa unione. Ongea na Cameraman. Cameraman. Sasa itabidi ni sign out mimi mwenyewe. Presenter ameshindwa na mimi. Yo, you already know this is the Benny experience maze. Ndani ya ITV kila mtu anabambika, usio? It's been one-on-one with the one and only Kelechi Africana. Guys, we can't wait for 25 songs. We can't wait for the next new song. And we can't wait for more collabos from this guy. You know him from the internet. Sit back, relax, and wait for the songs.